Kama mnavyoangalia mto wetu umevamiwa sana. Sisi wananchi wa Mbalizi pamoja na shughuli zetu za kiuchumi, lakini tuna changamoto kubwa sana ya kutodhibiti taka zetu tunazozitumia. Mtu akinywa soda, akinywa energy, anaangalia popote kwenye mto, kwenye mazingira ya jirani anatupa taka. Lakini sheria yetu ndogo ya mwaka 2019 ya udhibiti wa mazingira tuliweka mwongozo wa kila mwananchi kuwa na chombo cha utunzaji wa taka zake. Kwa hiyo hakikisha mfanyabiashara na mwananchi popote ulipo kuwa na chombo cha taka, ili taka zako zote zinazotumiwa hapo na wewe mwenyewe au na wateja wako zitunzwe kwenye eneo lililo zuri. Kwa hiyo tunaomba wote tutoe rai, mto wetu sio sehemu ya utupaji wa taka. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 ambayo kitaifa kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Na mwaka huu wa 2025 kauli mbiu inasema mazingira yetu Tanzania ijayo, tuwajibike kwa pamoja. Nikisema mazingira yetu na Tanzania ijayo, tunasema tuwajibike kwa pamoja. Mazingira yetu ya Tanzania ijayo, tuwajibike kwa pamoja. Asante. Na hii ndio maana ya kuita watu wa kutoka bonde, viongozi wa skauti, wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa maeneo husika. Hii ndio dhana nzima ya kuwajibika kwa pamoja. Na tunaposema Tanzania ijayo, tumeita vijana ili wajifunze namna ya kutunza mazingira, kwa sababu dhumuni kuu la siku hii ni kukumbushana, kuelimisha jamii namna ya kuhifadhi, kutunza na kutumia rasilimali za mazingira kwa matumizi ambayo ni endelevu. Nikisema matumizi endelevu, na maanisha kwa vizazi vilivyopo sasa hivi na vizazi vijavyo. Lakini vile vile kwa mwaka huu inasisitiza katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Mwaka 2019 ilitungwa kanuni inayokataza uzalishaji, usambazaji, uuzaji na utumizi wa mifuko ya plastiki nchini. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2019 tulitegemea kwamba mifuko hiyo iwe ni marufuku. Na nitumie siku hii kwa sababu tumekuwa tukifanya doria mbalimbali. Tumezunguka kwenye maeneo ya machinjio, tumezunguka kwenye maeneo ya mabucha na kwenye maeneo ya wauzaji wadogo wadogo. Tumekuwa tukiwakamata na kukumbushana, lakini bado tunaona hili zoezi halijafikia mwafaka. Nirudie tu maneno aliyosema kiongozi wetu, afisa mtendaji wa mamlaka mdogo Mbalizi, tunapotozana faini haisaidii. Kikubwa ni kuelimishana na tukumbuke wajibu wetu. Nishukuru kwa ajili ya ushirikiano huu wa leo kwa ajili ya usafi wa mazingira, lakini niombe isiwe mwisho leo. Wananchi wote ambao mnatusikiliza, jambo hili la mazingira linatakiwa liwe endelevu kuanzia sasa mpaka mwisho, na gari ya matangazo ya takataka itaendelea kupita kwa kufuata ratiba ambazo tutawasiliana na viongozi wenzetu. Kwa hiyo niombe wananchi ambao mnatusikiliza, tuendelee kutunza mazingira yetu ipasavyo. Pia mimi naitwa Luka Maidindi, ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Mageuzi. Asante sana. Naitwa William Mbegani, ndiye katibu mkuu wa jumuiya ya watumia maji bonde dogo la mto Mbalizi. Mbalizi oye! Wanafunzi oye! Teo oye! Halmashauri yote oye! Jamani, ndugu zangu, kitendo cha leo nimekifurahia sana. Usafi ni muhimu sana sana. Ninaomba sana ndugu zangu wa Mbalizi, tujitahidi sana kwa usafi. Kila mmoja nyumbani kwake hakikisha takataka anatupa kwenye jalala lake, na isiwe mtoni wala sehemu nyingine. Na hii shughuli naomba iwe endelevu. Tunashukuru sana kwa halmashauri yetu, tunashukuru sana kwa viongozi wote wa kijiji cha Mbalizi na wenzangu wote. Na mwakilisha mkurugenzi mtendaji ambaye yuko kwenye majukumu mengine. Yangu ni machache. Teo na viongozi wangu wote wamewasisitiza. Sasa mimi na machache tu. Moja, ni wasii ndugu zangu Mbalizi, kama ambapo tumeona leo watu wamejitokeza kufanya usafi hivi. Narudia, jambo hili liwe endelevu. Tusisubiri siku ya maadhimisho ndio tunafanya usafi. Tufanye kila siku. Yale maelekezo ya kuwa kila kaya iwe na sehemu ya kutumia takataka tuyazingatie, na tusielekeze taka zetu mtoni kwa sababu zina athari kubwa sana.
Hizi takataka zitakwenda mpaka zinaenda ziwa Rukwa. Kule tuna samaki wetu. Kwa ushahidi tu, kwa sasa viumbe vya majini kule vinaathirika kutokana na takataka ambazo tunazitupa kiholela, zinaenda kule chini. Kwa hiyo ni wasii wanambalizi, tusitupe taka ovyo, taka tuzidhibiti, na magari ya taka yanapita zitupwe ili ziweze kupelekwa kwenye sehemu inayostahili. Tuna madampo yetu ya mataka, taka zipelekwe huko. Moja ni hilo la usafi uwe ni endelevu. Naona mbili, tuzingatie sheria. Mtu wa mazingira amesema habari ya mfuko ya plastiki, hiyo tuizingatie sana. Lakini kwa sababu viongozi wenzangu wamesema, mimi nataka nitoe zawadi kwa vijana wetu wanafunzi. Nimewaona kwa wakike na wa kiume. Kama mtu atakumbuka kauli mbiu ya mazingira ya leo, nampa 10,000, wakike mmoja na wa kiume mmoja. Haya, karibuni wanafunzi, manake nyinyi ndio taifa la kesho. Nyinyi mkielewa vizuri mazingira, haitakuwa shida sisi kusimamia siku nyingine huko mbeleni. Haya, anayeweza kusema kauli mbiu aje alambe kuku 10. Tanzania kwa mazingira yetu yajayo tuwajibike. Mwingine hajamalizia huyu. Tanzania kwa maendeleo yetu yajayo tuwajibike kwa pamoja. Kagusa hawajaipatia vizuri kabisa. Mdada wanangu wa dada, hamna tena jaribu. Hamna naye jaribu jamani. Basi wale waliojaribu waje wagawane 10,000 wale. Wako wapi? Wapo wanaendelea. Yupo mdada. Haya, karibu mwanangu, karibu. Tanzania kwa maendeleo yetu ya baadaye tuwajibike kwa pamoja. Hii Teo yuko wapi? Teo? Hawakuipata vizuri Naona wanaigusa kwa mahali, wanaacha hawamalizii kauli mbiu, lakini kubwa ni hapa ni muhimu. Nani anaweza jamani? Na nyinyi ndio tunategemea. Mkielewa nyinyi, mbeleni huko mazingira yetu tutakuwa tunayatunza vizuri, si ndio jamani? Na mazingira yetu ukiyatunza, na yenyewe yanafanyaje? Yanakutunza. Sasa wale waliosema na wapa 10,000 mgawane, angalau mmekusakusa, na mmoja aje aisome kauli mbiu iko hapa. Haya, aje mdada. Haya, njoo mdada. Isome sasa kauli mbiu, waambie isome kauli mbiu mama. Unaanzia hapa. Ukisoma tu 5,000. Mazingira yetu na Tanzania ijayo tuwajibike sasa kudhibiti taka za plastiki. Mmesikia kudhibiti taka za plastiki. Haya, wale wote waliosema wataniona hapa pembeni, lakini ndugu zangu nawashukuru. Naamini tumeelewana. Kwa sababu inatakiwa tuwekee vitu vya taka, ili kila mmoja ajue anaweka wapi uchafu wake. Kama ni watuwekee vile vitu vya kusema kama ni barabarani unajua kwa mazingira, yani nitaweka sehemu fulani takataka au ndazihifadhi. Tumeambiwa tuhifadhi kama majumbani, tumeambiwa tuhifadhi tuweke kwenye mifuko. Lakini tukishahifadhi ndani ya mle kwenye mifuko, unakuta muda mrefu zile taka zinakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta mwananchi ambaye hapendi, na maana ambaye ana sehemu ya kufukia, mwingine atafukia, ambaye ni mstaarabu atafukia sehemu yake, ambaye hana sehemu ya kufukia ndio kama hivyo anakuja anazibeba, anakuja anazileta wapi? Barabarani. Nashukuru, hii iendelee, tuzidi kuhimiza siku ya leo izidi kuendelea. Na ukiangalia uchafu unaomwagwa hapa hautoki huko, unatoka huko, na ukitaka ujue waende nyumba kwa nyumba, mwambie nionyeshe jalala lako unapomwaga, ndio utakapojua kwamba hawa ndio watu wanaokuja kumwaga uchafu. Hana eneo, amejenga lote pa kumwaga, hana hata kichoma, yanaenda kwa mwenzie. Kwa hiyo anachokifanya, anatafuta mtu, anampa hela, anamwambia kamwaga unakokujua. Anakokujua, akiangalia eneo lililo wazi ni wapi? Ni hapa barabarani, na ndio eneo kubwa sana ambalo linamwagwa uchafu.